Izzo. Mwiroreri wa YouTube nitukenete muno o andu aria unjuragia no ngurehagira uyetagwo Izzo thini wa kwant Izzo salimia watu wa YouTube hivi niwasalimie seni saseni haya alfa na kusema majina zako na wewe ni nani katika unatukiwa nani katika Kanyanya Production to Isaac act kama mtoto wa Kanyanya. Paka unaniita Kanyanya wewe. Ushione ya Izzo mmoja uragia na ataka ari mwana wakwa no kuri movie gi atete atari mwana wakwa na kwoguo nikio ndamurehera haha ngikuyo ni njue ni gikumuhingisa no ni njue nyothe ni muraigwa githweri Izzo. Unapenda kuat? Unasikia ka vizuri ukiat? Ni movie gani ulicheza mpaka shule ukaenda ukaulizwa Izzo mpaka ukaona hata wewe umesikia vizuri ukijiona kwa TV ukicheza hiyo movie? Nitakwambia ilikuwa inaitwa aje lakini ulicheza aje, ilikuwa aje gani? Ama nikuchagulie? Okay, mimi haya nikichagua na wewe utachagua yako. Ni movie ile Izzo adha kile geigwa ni ahutia na ni agenia niria ari mobi mathakite turi ciana ndina ciana 12 na miatha kire wega muno tondu niwe wari kana karia kari na thina ndidamurutaga kinya nduku akaninirwo irio ni arenda guthoma ndari na mbeca cia guthoma nacio yani ari na thina muingi na ari main character na ni amirutire wega muno na ngikena muno muno muno. Arafu kuhusu Izzo, Izzo ni athaki aria ndiramalank handu hamwe na Pep na Sony Kagendo Muiro Nyamboke yani aria gutire undu maheyaga ndeto nyingi Izzo na ni ndimwiraga ndirenda uthie wikiona na agathaka movie iyo wega fio agathaka sini yake wega so undu nyonaga ni ari hindi iria ndirahana ta ndirateswo ni aiguaga ruo rwa nyina wa mundu ni aiguaga ruo riu kaingi ona ndaigua ndigucoka kumuhe ari my son tondu ona ngiteswo ni araigua uru Izzo. Wakati ninacheza nikiteswa unasikianga uchungu ama unasikianga aje? Yeah? Unasikianga uchungu na saa ile nina kama ile movie tulicheza na nikakwambia utachapa wakati nilikuwa ninateswa huko, nikakwambia utachapa watu, ulisikia vizuri ukiwachapa? Sasa utaambia mtazamaji aje wetu ama unaonaga aje Kanyanya? Unaonaga aje Kanyanya? Are you proud of your mother or what? Ama tuwache kucheza tufanyage kitu ingine? Endelea tu kucheza. Alafu between kuimba nyimbo na kucheza ni gani unasikianga ikikuchenga sana? Kucheza. Aya, sasa salimia mtazamaji, usalimie marafiki wako wale wa shule na matichas wako kitu kaa hiyo kwa majina. Si uwasalimie? Salimia mtazamaji wa hii YouTube. Salimia kishu yangu na nyana, kuna wanafunza kumana kwa shule, walimu especially ati teacher nani? Teacher Alex. Teacher Alex umesalimiwa na Izzo. Na shule yenu inaitwaje? Immaculate. Nimesalimia masista wote, wanafunzi wote wenye wanaona katika hii YouTube wakipeti Kanyanya stars. Haya, sawa, asante. Kaonekana gakwa gaka ni gakwa ga gwiciarira kau kange kanenane negatire kuo ndiri ni kugathire niki kari ona tumaundu tuingi tuingi na ningenaga hiria turathaka nake tondu ndangiaga na ndiakoragwa respectete uhoro wa ithako na nioe gutire guthaka na hindi iyo tugithaka ndiri mam ndi Kanyanya muthaki ndi nyina kana kindu kingi ndagikena muno wambie Merry Christmas. Merry Christmas. Asante sana.